بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله رالدي خبار دا ورغن قرقود دا كانوا الداب ورغن قرقود دا كانوا الداب رالدي خبار دا ديكو جا نمي قدانا كانتا وديقي اللي انغتة فتوجه سنجل بسرونو كوبا ديكو عافي مادا كيجرا تنافو لجدنا اني نوي لجبنو دو كوبا اكاسي فدو بره ورقدانو لجدنا اني رالي دي خبار دين ان شاء الله واندو قدو بنا نادقية تنسي ان شاء الله خون قول فورا انقايليا نتاكا موني بي مسيكيو زينو كتاكا مسيكيو تو ما دقيقة ما چاچا ان شاء الله. Tunajua sote ahibati fillah. Kwanza nataka nushukuru wale wale hudhuria. Galat khabda ni sani njenna. Tesum guddon tunin. Tesum idair tunin. Iman ki agar sift. Hakat jina dina tajalat kan agar sift. Yuati na kante tika wani sin agar sift. Wakati dina rabbi san jalat. من كيتي قدم ترم قدفت دين ربي حديث رسول ربي في آية قرآن جغس رفت حقت دين ربي تنجالات تغر سيفتي ربي جل وعلا أجركي في ثوابا لرب هرنوخن خالو والتي نرفت اللي ربي جل وعلا هجاز يوفي ورمرو كموفو خيركي رتك والتنف ربي هردوش جل وعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Sasa kama chumbe kabona anasema Sheikh anasema ujui kushika unajua tu ile hapa en Rabbika subhanahu wa ta'ala ni'ma ninu ken guddo sawa tachanganya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametupatia ni'ma kubwa sana ahibati fillah. نعمة يا كوانزا نعمة الدين نعمة يا وإسلام كسبب وإسلام يمتفاني أحبتي في الله تسي تغنيك وماما نوا ونوم هيوني نعمة الإسلام إندو أتكوتا وسيوكوا وإسلام وكيكوتانا مهالي أتكوتا ونكاما تغنيكو هابانا بالي كويفيو Tuna shukuru Allah tabaraka wa ta'ala kwa hii ni'ma ambayo ametupatia. Ni'ma ya pili ahibati fillah, ni'ma ya kuishi katika hii dunia. Kila mtu atakuja kuishi yale ambaye Mwenyezi Mungu alimwandikia. Siku ambaye siku zako masaa zako itaisha utaenda hii dunia, utahama hii dunia ahibati fillah. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake ametupatia njia ya kutafuta riziki, bali ametuamrisha. Allah anasema tabaraka wa taala, kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, mkule yale ambaye muliruzukiwa na Allah tabaraka wa taala ikiwa ni halali. Kwa hivyo mada ambayo tutazungumzia ni mambo ya kuguzia mambo ya halali na haram. الكسب الحرام ان ربي جل وعلا من يزمون سبحانه وتعالى امتو تشغوليا تتفوت كيتو حلال احبتي في الله نتجو يا كوانبا كلا متو لازم اتفوت ليشو اتفوت تشاكولا يا كوكولا يا كويشيناي نا يا كوليشا واتوتواكي نا فاميلياكي بس هيو تشاكولا لازم ايوه ني حلال يا احبتي في الله. كما ني حلال utakuwa na faida nyingi, kama ni haram hautapata biashara ya kufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia kwamba tufanye biashara, wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Kwa hivyo kufanya biashara ni kitu ambaye muhimu sana, na
katika Uislamu imesifiwa. Haitaki dini hairuhusu ya kwamba mtu aombe, aombe wenzake ambao afanye shahada mara nyingine. Hapana, mtu kufanya kazi na kutoa jasho, kufanya kazi ya halali alafu alishe, ajilishe mwenyewe, akule alafu siku ya misho aondoke hii dunia. Kwa hivyo halal ni kitu ambaye imehalalishwa na Allah tabaraka wa taala. Na kwa neema ya Allah tabaraka wa taala halali ni nyingi. Haramu ni kitu kidogo, ahibati fillah. Na kwa neema ya Allah tabaraka wa taala halali ni wazi. Haramu naye ni wazi. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka halali wazi. Haramu naye wazi. Ya kuwa waumini waislamu wachague halali wawache haramu. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam amesema, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Halali ni wazi, haramu naye ni wazi. Yoyote ambaye amekula haramu kisha mwili wake akamea akanona na hiyo haramu, basi hiyo haramu, kwa sababu ya hiyo haramu hatapata janna Allah tabaraka wa taala. Na lengo letu ahibati fillah ni kupata janna katika akhirah, na tutende matendo ambayo itatukaribisha na itatupeleka janna katika hii dunia. Kwa hivyo tukae mbali na haramu ahibati fillah, tuchume haramu na tufanye tutafute halali, ama tutafute riziki kwa njia halali. Yonam halal barbada sanine kankam beshara barbada sanine du wa nduga jira ahibati fillah. Iko mambo mingi. Ukiwa na mali na unaishi naye katika hii dunia, kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama, hautaenda janna wala hautaenda nar paka ufanye hisabu. Lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala 'an arba'. 'An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Utaulizwa mali yako ambaye ulikuwa unajidai naye katika hii dunia, utaulizwa paka ujibu hiyo swali, hautaenda janna wala hautaenda nar. Wale ambao Mwenyezi Mungu aliyopatia mali nyingi katika hii dunia, mahbusun, wale mafukara masakin, wataenda janna ala tul, moja kwa moja wataenda janna. Na wale wamefanya maovu wataenda nar moja kwa moja. Lakini ashabul jaddi mahbusun, utawekwa jela. Ya kwamba hiyo mamilioni ya pesa ambayo umepatiwa ulitoa wapi na ulitolea wapi? Utaulizwa hiyo maswali. Wakina mama, mzee alipatia pesa ya kulisha watoto, ameingiza kwa chama sijui mambo mengine, hiyo ni biashara. Utakuja kuulizwa ya kwamba pesa umepeleka kwa chama, watoto wanakaa na njaa. Mwenyezi Mungu atakuuliza Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni itaingia moja katika kasbul haram. Na hiyo pesa haitaleta baraka ahibati fillah. Ukifanya biashara haramu kama ni banki, kama ni nini, hautabarikiwa ahibati fillah. Kwa hivyo tukae mbali na haramu, na tutende na tufanye, tutafute chakula kwa njia ya inayonufaa ambayo tumeruhusiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hautaenda nar wala hautaenda janna paka uulizwe ya kwamba hiyo mali yako umetoa wapi na umepitiza wapi. Kwa hivyo tuchunge kwa wale ambao Mwenyezi Mungu alipatia mali, tuchunge mali yetu, tusitafute kwa njia haramu, tutafute kwa njia halala ahibati fillah. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akasema, kaambia masahaba yake, istahyu min Allah haqqa al-haya, muone haya kwa Allah tabaraka wa taala,
muone haya kwa Allah tabaraka wa taala kwa njia ambayo inastahiki. Masahaba wakasema nahnu nastahi ya Rasulullah, tutaona haya ya Rasulullah. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, akataja mambo katika hiyo mambo aliyotaja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni yakuwa an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a wa tahfadha al-batna wa ma hawa, ni juu yako wewe uchunge tumbo yako ni nini ambayo uliingiza ndani, usiingize haramu kwa tumbo yako, usikubali kuchukua haramu, usikubali kufanya biashara haramu. Ukifanya hiyo biashara ya haramu, ujue ya kwamba huja respect Allah tabaraka wa taala, huja heshima Allah tabaraka wa taala, na huja una haya kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah anakuona. Kwa hivyo refule chufa da modi qoiran fadde oja rasul rabbi makhadawan rasul rabbi atasalli anti sallallahu alayhi wa sallam rasulan alayhi salatu wa salam. Akauliza masahaba wake, mnajua mani al-bakhil, mchoyo, mnajua mchoyo, mchoyo ni nani? Akasema sallallahu alayhi wa sallam, man dhukirtu indahu falam yusalli alay, yule ambaye amesikia jina langu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nakotoa sali na salamu kwangu. Kwa hivyo tuweke sala na sala kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, utapata thawabu. Man salla alayya wahidan sallallahu alayhi biha, hii ni mudakhala, hii ni mudakhala. Ahsantum. Alafu tutafute njia halali na chakula, tutafute kwa njia halali. Ahibati fillah, Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ni nyingi, zamaa akhiru zaman, watu wanatafuta mali kwa wingi, la yubali rajul, anatafuta, watu wanatafuta mali, hawajui, hawasemi ya kwamba hii ni halali, ama hawabainishi ya kwamba hii ni halali ama ni haramu. Hiyo ni akhir zaman jatendeka, na akhir zaman tuko ndani ya hibati fillah. Kwa hivyo tujue ya kwamba yale tunaitenda mali, tunaitenda tuchunge vizuri mali ambayo tunafanya naye kazi, tuchunge vizuri haramu, tukae mbali na haramu, tutafute halali ya hibati fillah, kwa sababu ukipata halal, baraka itaingia kwa roho yako, baraka itaingia kwa family. Mtu utakuta mtu ni mfanya biashara, anaingiza pesa kwa mwezi ama kwa wiki, lakini hana imani imboba ayudu, alafu ana yani inamsumbua, hana imani, hiyo ni haramu, lazima achunge. Atakuta analisha watoto, anapeleka shule, wanakataa shule, anapeleka tahfidhi ya kusoma Qur'an, hawashiki kitu, kwenda class zero, kwenda duksi hakuna. Irji ila nafsik, irji ila nafsik, ujue ya kwamba huko kuna kitu kasoro fulani, lazima uchunge. Utakuta mtu amelisha watoto, alhamdulillah, anafanya kazi leila na nahar, usiku na mchana, atatabika analeta chakula, atakuta mtoto wake hasali, watoto wake hawaendi sali, wasichana wabaya, vijana wabaya. Sababu ni nini? Kwa sababu inaweza kuwa hiyo mali ni haramu. Angalia huko, mali ya haram haina baraka, ahibati fillah. Bal ukikaa mbele kwa msikiti mstari wa kwanza ya kwamba wewe unaabudu Allah tabaraka wa taala, alafu unaomba Mungu, unasema ya rabbi ya rab, na hali ya kuwa biashara yako ni haramu, mali ambayo una feed nayo watoto wako ni haramu, hauta hiyo maombi yako haisikizwi na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam asema إن الله تبارك وتعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال سبحانه يا أيها الناس كلوا مما كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. من يزمونه سبحانه وتعالى أليمرش وأميني مؤمنين فيل وليمرش وأتومي أمباي وليوتنغولية. فقال تعالى يا أيها الناس يني واتو كلوا مما في كلوا
kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, mkule yale mazuri ambaye Mwenyezi Mungu alijalia nyinyi. Wa'malu salihan, na utende matendo mazuri ambaye inawakaribisha kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma dhakara ar-rajul yutilu as-safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama'i ya rab ya rab, wamat'amuhu haram wamalbasuhu haram wamashrabuhu haram waghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Mtume asema sallallahu alayhi wa sallam, kuna mtu anataabika kwenda safari ya biashara ama nyingine, alafu anaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anasema ya Mungu, ya Allah, Allah ya Rabb ya Rabb, kawa chakula yake ni haramu, vinywaji yake ni haramu, mavazi ni haramu, asubuhi alipoamka hivi amefuturu na haramu, fa anna yustajabu lidhalik. Hii hadithi imetufunza ya kwamba ahibati fillah, kama lisho yako, chakula yako, mapato yako ni haramu, ujue ukiomba namna gani hautatakabaliwa hiyo dua yako. Kuna msahaba moja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, nataka uniombea kwamba niwe ni mtu ambaye anakubaliwa mambo yake yote. Mtume alayhi salatu wasallam akasema, atib mat'amaka tustajab da'watak, lisho yako iwe ni mazuri, ukule halal, ukikula halali alafu uombe Allah tabaraka wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupatia hiyo maombi yako. Kwa hivyo ahibati fillah, tufanye bidii tutafute halali. Kuna asbab salatin diyara en ahibati fillah war khair ki barbad ka halal barbad karada san barbad habaru docho war halalan il maqudiye halalan il maqudate akasin dimbi saida afani akasin dunya dar godanne akasin janna rabbir habaru docho war rabbi jalla wa ala kara halalati rizqi barbad habaru docho war kada isa akhbalan halal halal niyatun rabbi ngud war sunu docho war awladi zani halalan hifdi rabbanu docho wa jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.